Bwana Yesu, naomba hii mchanga. Yesu ulitumia mchanga na mate, ukamwaga, ukapaka kwa uso wa Bartimayo. Bartimayo wakaona. Nami naitumia, naombea maji na hii udongo. Wanapoenda kuichanganya na kumwaga popote, matunda ionekane. Matunda ionekane. Mahali pa biashara, Yesu, kwa shamba la mahindi, kwa shamba la maragwe, kwa shamba la ujenzi, kwa shamba la shule, kwa shamba la boma, kwa shamba la nyumba yao, kwa shamba yoyote, Yesu Kristo, mahali wanaenda kumwaga hii mchanga, kibarikiwe. Babangu wa kiroho alikuja hapa na kaombea mchanga wa hii uwanja yote. Yesu, nami naiombea tena, yeyote anayeguza abarikiwe. Wengine wanaenda kujenga manyumba, wengine wanaenda kulima shamba, wengine wanaenda kuweka kwa biashara. Yesu, wengine wanaenda kufungua biashara za shule, biashara za duka, za hoteli. Chochote wanachotumia kwa hii mchanga, watendee miujiza na ishara. I bless it, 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 in the name of Jesus. Kwa hii mchanga nyumba zijengwe, ziishe. Kwa hii mchanga shamba ilete mavuno. Kwa hii mchanga Yesu apokee shamba zao. Kwa hii mchanga mume arudi nyumbani. Kwa hii mchanga ndoa zirudi tena. Yeyote aliyechukua mchanga kwa boma yao ili wawaroge, Yesu anapoenda kumwaga hii mchanga kwa boma yao, huyo mganga kufe na kufe na kufe na kufe. In the name of Jesus. Tenda miujiza na ishara. In Jesus' mighty name, I pray and believe. Amen. Bado tafadhali kidogo. Sijaombea hata maji. Naomba usome na living water juu. Naomba dakika moja utulie, nitakupa, utachukua. Bwana Yesu, naachilia uponyaji kwa huyu mama. Pona katika jina la Kristo, huyu mzee afunguliwe. Pona in the mighty name of Jesus. Uchovu wa kimapepo kwa huyu mama ing'olewe haraka. I set you free. Pona in the mighty name of Jesus. Magonjwa kwa mwili wako yapigwe. Pona, I set you free. Pokea ukombozi na uponyaji. Madhibao na taku zote za giza kwa mwili wako yapigwe. Pona, I set you free in the name of Jesus. Pokea ukombozi in the name of Jesus. Pona in the name of Jesus. Pona, I set you free. Kila aina ya magonjwa yang'olewe. Loose, I set you free. Loose, I set you free. Loose, I set you free. Pona in Jesus mighty name. Naomba inua living water yako juu. Kila moja simame na living water, please. It is not a joke. I'm giving you something. Bwana Yesu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka. I need a camera here, please. Kushika hivi. Bwana Yesu, Mungu mwenye uwezo. Huyu anafanya kazi gani? Hiyo kamera inafanya nini? Si usonge na hapa. Huyu. Hauna maono. Weka juu. Bwana Yesu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka yote. Nimeinua living water juu. Damu yako na mwili wako, please. Nimeinua living water juu in the mighty name of Jesus. Yesu, ni maji tu, igeuzwe iwe damu yako katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni dawa in the mighty name of Jesus. Iwe ni dawa in the name of Jesus. Ilete uponyaji, cancer, pressure,
HIV, asma ipigwe haraka, watu wapone. Yesu anapotumia pamoja na mchanga, wapone, wapone, wapone. Wabarikiwe in the name of Jesus. Vituko vyote vya giza, nira zote za kimapepo zikamatwe, waliyuko kwa ICU wafunguliwe, wapone in the name of Jesus. Bwana Yesu aliyowekwa kwa ICU wafunguliwe, waliowekewa oxygen wafunguliwe in the name of Jesus. Kila madhibao ya kufunga watu wako ya kiuchawi ikamatwe kwa living water, ikamatwe kwa damu yako in the name of Jesus. Wengine wako na cases kotini, hizo cases ziishe, hizo cases ziishe. Cancer, pressure kwa tumbo, HIV ng'olewe masaa kama haya katika jina la Yesu Kristo. Asma na HIV yapigwe, brain tumor, blood pressure yang'olewe haraka, watu wafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Yesu nimeigeuza. Wengine unadai ndoa zao, unadai biashara, wanadai kazi, unadai shamba, unadai uhai. Yesu wapone, wapone. Watoto wengine wanatumia, wanaenda kupata A, wanaenda kupata A. Ndoa zingine zilivunjika, Yesu hizo ndoa zipone tena, zipone tena, hizo ndoa zipone tena. Magonjwa yeyuke yaishe, waliolaaniwa wako huru, wako huru, wako huru. Mwanangu uko huru masaa kama haya. I bless you, I bless you, I bless you, I bless you in the name of Jesus. Kwa damu yako they are free. Yesu anaenda nyumbani. Anapoenda nyumbani hakuna mauti, hakuna ajali. In Jesus my name I bless you. Amen. Subiri, subiri, subiri. Subiri. Nitaanza ibada on Thursday. Amen. Wewe unayepeleka ujumbe nyumbani, I'll start. We will resume our services on Thursday. Lakini one on one nitaanza Tuesday, not kesho, Tuesday. Daka moja tu kabla hujachukua mchanga. Mami, shida nini? Please, mse, wanafanya nini hapa? Simuzuia watu hapa. Unaongea mengi sana. Alianza kama 2 weeks, alikuwa mgonjwa. Akaenda hospitali, tukakaa 2 weeks tukarudi nyumbani. Lakini shingo imependana kabisa na mkono. Pona, I set you free in the name of Jesus. Pona, I set you in the name of Jesus. Pona, be free. Be free katika jina la Yesu Kristo. Mama, naomba hii roho itoke kwako. Bwana Yesu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, mamangu afunguliwe, atoke kwa wheelchair na atembee, atembee, atembee. Pona in the mighty name of Jesus. Pona in the name of Jesus. Pona. Uwete ikamatwe, roho ya kupooza mwili pigwa raka. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose. I set you free. Pona in Jesus name. Kanyaga hizi vitu. Haya, njoo. Ngojea nipite kwanza. Twende. Ngojea nipite.
mwaka. Hoja kwanza, amen. Aya.